Wangapi wamefungua na mimi katika Luko Mtakatifu? Kusoma ni tutaanzia 11. Bwana asifiwe. Amen. Ukipata unasema amina. Luka 15 tunaanzia 11. Watu wengi wamekuwa wakiita hiyo hadithi kuwa hadithi ya mwana mpotevu. Leo naomba kuipea jina jingine. Bwana asifiwe. Afande bako tebaka the story of the lost son or the prodigal son. Leo nataka niipe mwandikano mwingine. Sibadilishi, taisema vile vile iko, lakini I want us to look it in a different perspective. Bwana asifiwe. Mtu amepata, anaweza kunisomea kwa jina la Yesu. Nitaanza kuisoma kwa Kizungu. Mpaka tutaenda tu, tutakuambia venye tutaachia. The Bible records Jesus continued. Hapo tunapata ni Yesu alikuwa anaendelea na mafundisho yake. Bwana asifiwe. Alikuwa anaendelea. Yesu alikuja kusomea watu. Asa alikuja kuita kwenye kusomea nini? Bwana asifiwe. Alikuwa anafundisha watu. There was a man who had two sons. The younger one said to his father, "Father, give me my share of the estate." So he divided his property between them. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tuangalie mpaka hapo verse 12. Hapa tunapata ni Yesu anaendelea na mafundisho. Yesu akiwa anaendelea na mafundisho kama vile tunafanya mafundisho hapa siku ya leo. Tutaendelea tuko na chini. Naomba mulete akili tena sasa hapa. We digest that thing first.